Kwa hiyo ikiwa saumu ni ya faradhi, unashartiwa ile nia ilazwe usiku. Wayushtaratu, na kuna shartiwa lifaradhi ikiwa ni saumu ya Ramadhani, sababu faradhi ya saumu ni kama vile saumu ya Ramadhani au saumu ya kulipa Ramadhani, hata kama unaifunga mfungo 6, au saumu ya nadhiri. Hizo zote ni saumu za faradhi na mengineyo kama vile makafara yale katika dhihari, sawa. Kuna shartiwa at-tabiitu, kuilaza nia, wa huwa iqa'u niyyati laila liqawlihi man lam yubayyit siyama qabla al-fajr fala siyama la. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asiyeilaza nia, maana yake kuitia nia usiku kabla ya alfajiri, hana funga. Ndio yale ambao juzi tulikuwa tukiashiria kwamba lazima usiku wewe ulete nia ya kwamba mimi nitafunga kesho. Kwa hiyo usifikie mahali ukakutana na mkumbo wa kukataa nia ya sauti, ukajikuta wewe umeingia kwenye kukataa nia kabisa. Ni kama mwezi mmoja au miwili alikuwepo shekhe mmoja katika mashekhe maarufu madai, akizungumzia jambo kwamba inaweza ikaletwa dawa, lakini dawa ile ikaeleweka vibaya, matokeo yake ikaja badala ya kutengeneza ikaharibu kitu kikubwa. Shekhe yule alikuwa analalamikia watu walivyoingia na dawa ya kukataza adhkari za sauti misikitini, adhkari za pamoja misikitini. Wakawa wanapiga makelele kwamba watu wasifanye dawa, wasifanye adhkari pamoja, wasifanye adhkari kwa sauti, kwa sababu utawashawishi wanaoswali, kwa sababu ni bid'a, kwa sababu mtume hakufanya hivyo, kwa sababu maneno mengi. Kwa hiyo watu wakafanya hivyo walivyofanya. Cha ajabu sasa, imefikia hatua watu wanaswali, mtu akitoa salamu upande wa kulia, wa kushoto aitolea mlangoni ukwenda zake. Sasa hali ikawa imekithiri na inaonekana sehemu nyingi. Shekhe huyo akawa asema, tuliwakataza watu sisi kumtaja Mungu kwa sauti, kwa pamoja, lakini matokeo yake sasa Mungu hatajwi tena. Anaitwa Shekhe, kama sikosei, hizi klipu zinafika mbali, naweza kuonekana umemtaja mtu na kumtaja huko ikawa kwake yeye, kwa sababu ni kama vile kurudi nyuma au kukiri, kuungama. Lakini kwa kuwa ni klipu zilitambaa sehemu nyingi, ndio hivyo, ndio kashasema hivyo. Umeona kwamba sasa hivi watu wamekuwa hawamtaji Mungu. Kwa hiyo nahisi kama sisi tumechangia jambo hili ambalo linaendelea. Sasa unaweza na wewe ukasikia aidha kwenye redio au wapi kwenye TV watu wakazungumza kwamba hamna mambo ya nawaitu sauma ghadi ana adai, ukayasikiliza yale kwa juu juu ukaondoka nayo. Kumbe ule upuuzi ule, si ndio si ushasikiliza kwenye redio? Kumbe kwa hiyo ikawa usiku unamaliza kufuturu maharage yako na tambi, ukimaliza pale, kama una sehemu ya kwenda kupoteza muda, unaenda saa 2 imefika unaenda kuswali isha, saa 2:30 imefika unarudi nyumbani, au kama unaswali na tarawih unarudi nyumbani saa 3, saa 4, unajipumzisha mapema kwa sababu usiku utaamka uswali tena, unaamka saa 9 unaswali, asubuhi kumekucha, ashhadu an la, na wala pengine una hizo ashhadu la ilaha. Lakini unaona katika vipande vyote tulivyovitaja hivi, hatukukupatia muda ambao wewe umesema kesho nafunga kimoyo moyo. Kesho ikikutokea hivyo, hiyo siku huna saumu. Ile nia ya kwamba kesho nafunga, kule kukusudia kufunga, lile tendo la kukusudia lazima lipatikane kila usiku. Basi utatamka sawa, hukutamka lakini ipatikane kwamba nimenuia. Kiasi kwamba mtu akikuuliza wewe umenuia jana, ndio umenuia saa ngapi? Nilinuia saa 5 nilipokuwa na dadaku, nilinuia muda ule wakati na dadaku alfajiri baada ya kuswali witri. Mimi nilipomaliza kufuturu tu nikanuia, lakini lazima itamle. Mbona sikukusikia kusema nilinuia kimoyo moyo? Sawa sawa. Lakini hii imekupatikia fursa wewe ya kuileta nia, ya kuazimia
Kwa sehemu hii tunakitiza kwa sababu tusije tukafikia mahala mtu akawa hakufunga mwezi mzima. Sasa Mtume anatuambia man lam yubayit as-siyama qabla al-fajr fala siyama la, asiyeilaza asiyetiania ya saumu kabla ya al-fajr hana saumu huyo. Yani kama vile kuamka asubuhi ukasema nafunga leo, pia nafunga, lakini ni asubuhi saa 1 au ni saa 12, hiyo ni saumu, haipo. Saumu hiyo ni saumu ya sunna kama inavyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza kafika katika nyumba miongoni mwa nyumba za wake zake, akauliza kuna chochote hapo, akaambia leo hapa mambo bado hayajakuwa mazuri, asema fa inni saim. Ile izingatiwa kwamba ndo nia, kwamba Mtume amenuia kufunga, basi baada ya kuona hakuna chakula akaamua basi mimi nafunga. Lakini maneno yale ameyafanya asubuhi baada ya kuwa kakosa. Maana yake lau angepata chai angekunywa, angekuta uji angekunywa, kakuta hakuna akaamua kufunga. Saumu ya sunna inaswihi kuinuia asubuhi. Sasa kinyume chake ni saumu ya faradhi, ndio hiyo ambayo kama usiku hujanuia huna kitu والصحيح أنه لا يشترط النصف الأخير من الليل. Manake kuna wengine kana kwamba wanasema kwamba lazima ifike nusu ya pili katika usiku lakini kauli sahihi ni kwamba haishartiwi nia kwa nusu ya pili katika usiku. Wa annahu la yadhurru al-aklu wal-jima'u ba'daha, na pia sahihi, kauli sahihi ni kwamba hakudhuru kula na kujamii baada ya nia. Si tunasema kwamba nia ya saumu imetofautishwa na nia za ibada nyingine. Ibada nyingine zote ukinuia ndio ushaanza ibada. Swala ukisema usalli fardhu dhuhuri Allahu akbar, vile unasema ndio tayari unahesabiwa uko ndani ya swala. Hapo huwezi kuzungumza, huwezi kufanya lolote ambalo hutakiwi kulifanya ukiwa ndani ya swala. Lakini hata ile inaitwaje haji, ukishasema nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, umehirimia hapo, tena ufanye jambo lolote katika yale kuwa haramu. Ndio maana hujitii manukato tena hapo, usijui ufanye nini hapo, ukati nywele hapo, mpaka unakuja kumaliza lile ambalo ulikuwa umelihirimia. Lakini ibada ya saumu ukisema nawaitu sauma ghadi usiku saa 2, unaweza ukala daku, unaweza ukalala nyumbani na mkeo, na alafu ukaamka ukaoga, ikafika alfajiri ukaswali alfajiri na ukaamka na saumu. Kauli sahihi nasema la yadhuru al-aklu wal-jima'u ba'daha, hakudhuru kula na kujamii baada ya kunuia. Wa annahu la yajibu tajdidu idha nama thumma tanabbaha, wala hakupasi kuifanya upya nia kama mtu atakuwa amelala kisha akazinduka. Umenuia mapema saa 2 ukalala ukashtuka saa 7 za usiku, kwamba unuie tena, hakuna shati ya namna hiyo bali yakfi walau min awwali, bali kuna tosha kunuia japo mwanzo wa ule usiku, liitlaqi tabiti fil hadithi min al-layli, kwa sababu ya kule kutaliki kuilazania usiku katika hadithi. Sawa walima fihi min al-mashaqqa, na pia kama ingeshartizwa lazima nia iwe mwisho wa usiku au nusu ya pili, basi kungekuwa na mashaka na tabu. Kwa hiyo watu hawalazimishi kwenda kunuia nusu ya pili ya usiku Athani, na kauli ya pili, yushtaratu, wengine wasema inashartizwa likurubihi min al-ibada, ili ikaribiane na ibada kama ilivyo kwenye nia nyingine. Lakini kauli ya pili kauli ya pili inasema hivyo, li anna al-asla wujubu iktirani niyyati bi awwal al-ibada wa huwa tulu' al-fajr, falamma sakata dhalika lil-mashaqqa أوجبنا النصف الأخير كما في أذان الصبح وغسل العيد والدفع من مزدلفة.
Lakini kauli sahihi ndio hiyo tutakayozingatia na ndio tunayokwenda nayo, kwamba hata saa moja kamili unanuia funga yako ya kesho. Lakini katika kauli inasema la yadhuru al-aklu wal-jimau, na yasiokuwa hayo katika yale ambayo mtu akifunga hatakiwi kuyafanya, hakatazwi wala hayatoiharibu funga yake. Baadaha ay baada niyya, baada ya kuwa kashakuwa kanuia, hayo yote anaweza akayafanya maadamu ni kabla ya alfajiri. Wa hadha huwa almansusu wa bihi qata aljumhur, jumhuru ya ulama, jopo la wanazuoni wamepita hivyo. Kauli nyingine yasema ukifanya hivyo yatakata ile nia, kwa hiyo ukimaliza unuie tena, ni kauli nyingine. Lakini tushaambiwa jumhuru ya ulama imepita hivyo, sawa. Wala tajibu tajdidu idha nama thumma tanabbaha, hakutopasa kuifanya upya nia akilala kisha akazinduka. Wayasihu an-naflu biniyati, kunasihi kwa sunna kuifunga saumu ya sunna kunasihi, au wayasihu an-naflu, na inasihi saumu ya sunna biniyatin, kwa nia kabla zawali, kabla ya zawali. Kumekucha asubuhi, hukuamka na nia kwamba jana nimetia nia kesho nifunge, hapana. Lakini kulivyokucha wewe saa moja, saa mbili ukaamua bana mimi nafunga, saa tatu ukaamua mimi nafunga, yote hayo bado yanakufaa wewe na itakuwa saumu yako ni sahihi. Tena wengine wameenda mbali zaidi, ndio wakasema wakadhaa baadahu, na vile vile hata baada ya hiyo zawali, wakadhaa baadahu, na vile vile hata baada ya zawali, fi qaulin, katika kauli nyingine. Wasahihu ishtiratu husuli shati saumi min awali nahari, lakini sahihi zaidi ni kushatiza kupatikana shati ya saumu mwanzo wa nini? Mwanzo wa mchana. Wayajibu ta'yinu fil fardhi, katika nia unaponuia unapasa kuiainisha. Ndio maana mtu anaponuia ya Ramadhani akiwa ananuia kwa kutamka au kimoyomoyo, lakini useme nafunga kesho saumu ya Ramadhani. Ndio maana wale wanaofunga wanaonuia kwa kutamka wanasema nawaitu sauma hadi an adai fardhi Ramadhan, sawa an adai fardhi Ramadhan. Lazima uiainishe kwamba unafunga nini, unafunga saumu gani. Bi an yanwiya kulla lailatin annahu saimun ghada ar-ramadhana, anuie kila siku mtu kwamba yeye atafunga kesho, lakini atafunga kuhusu nini? Ramadhani. Hiyo kesho ambayo mtu ananuia usiku kwamba kesho mimi nitafunga, lakini wafunga nini? Nafunga Ramadhani. Au an nadhri, au kama ilikuwa ni saumu ya nadhri, au an kafara, au kama ni saumu ya kafara. Liannahu ibadatun mudhafatun ila waqtin fawajaba at-ta'yin fi niyyatiha, kwa sababu ni ibada inayotegemezwa kwenye wakati maalumu, basi kumepasa kuainisha katika nia yake. Kasalawati al-khams, kama ilivyokuwa swala tano. Swala tano waswali ya dhuhuri, na ule muda unaoswali wajulikana kabisa kwamba huu ni ya dhuhuri. Sasa hivi ni saa 7, na wasema usali fardha dhuhuri, useme usali Allahu akbar, ikawa maadamu hii ni saa 7 na amenuia kuswali, basi itakuwa na swali saa 7. Haiambiwi hivyo, bali waambiwa unuie kabisa usali fardha dhuhuri. Wa kamaluhu fi Ramadhana, na ukamilifu wa nia au na ukamilifu wake katika Ramadhani. Wa kamaluhu, na ukamilifu wake fi Ramadhana, katika Ramadhani, ukamilifu wa kuainisha hiyo nia na saumu kila kitu. Wa kamaluhu, na ukamilifu wake fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Ayanuia sauma ghadin, ni kunuia kufunga kesho. An adai fardhi Ramadhana hadhihi sana, kufunga au kutekeleza fardhi ya Ramadhani mwaka huu lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ametukuka.
ili iwe saumu hiyo au nia hiyo imekuja katika utaratibu unaofaa, itegemezwe, na kutegemezwa kwake ndio kama hivyo kusema iainishwe, na ukamilifu wa kuainisha ni huu: nafunga kesho, natekeleza fardhi ya Ramadhani ya mwaka huu. Basi inshallah tuishie hapa katika haya machache yanayohusiana na funga. Inshallah Mwenyezi Mungu ayathibitishe katika mioyo yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.